Merry Christmas and a happy new year. In advance. Now we have a staff.
Zina kwenye kama kula mu 2009. Samu na ambalo tuwa ya hiyo. Ojikira mungi bro. Samu mama mpuka kukari unuwa. Kukwala keji. Ojikira katuwa jama ni tugeda simanya wa. Sika wali kuwa ni mwase. But he was strong. Samu. Samu. Celebrating a chariot. Kukama kujoki vile. Akumpe. Ilani mkumu nyote imusi chare mwa. Never said Jimmy Reza. Reza. Oh, yeah.